tunachukua matukio kama bodaboda. Tupo mtongani kwa sisi, hali gari imepata shoti. Wiring ilikuwa iko imefunga vizuri kama unavyoona. Gari na waka moto. Gari inateketea. Hii ni gari ya abiria ambayo ni gari ambayo inafanya usafiri wake kutoka Kariakoo kwenda Mbagala. Hajapata makasi kujua ni gari aina gani, tuseme namba tuweze kusoma. Kama mnavyoona raia ni wengi. Ni mtaa sisiari hapa Mtongani Mbagala. Ni mishale ya jioni, mishale saa 11 na robo. Gari ndio tunamalizia mara. Kama mnavyoona raia ni wengi.